Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Wana ratiba ngumu ya klabu ya Simba ya mwezi huu hapa, na hii ni michezo muhimu kabisa ambayo itaweza kuwafanya klabu ya Simba na kuweka vizuri katika msimamo wa ligi ya NBC Premier League. Na michezo hii ni michezo migumu, na kocha Juma Mgunda ameweza kuweka wazi kuwa watapambana juu chini ili mradi kuweza kupata ushindi katika michezo hii hapa muhimu. Na ratiba yenyewe ni kama ifuatayo, na tunaona ni jinsi gani ambavyo klabu ya Simba itaweza kuzisaka pointi hizi 3-3 katika michezo hii hapa na kuweza kufanya vizuri katika ligi ya NBC Premier League. Na ratiba hii ya mwezi huu hapa wa 11, na ndio kitu ambacho watu wanasubiri, na michezo yote iliyoko hapa ni michezo bora kabisa, ambapo klabu ya Simba tarehe 9 wataweza kukaribishwa na Singida Big Star katika uwanja wa Riti. Na unaona ni jinsi gani ambavyo klabu ya Simba wataweza kucheza ugenini na kuweza kuzisaka pointi 3 muhimu. Lakini pia tarehe 12 klabu ya Simba wataweza kurejea Dar es Salaam na kuweza kucheza na Ihefu katika dimba la kwa Mkapa. Lakini pia tarehe 16 klabu ya Simba wataweza kucheza na Namungo, na unaona jinsi gani klabu ya Namungo ilivyokuwa bora. Lakini pia tarehe 19 klabu ya Simba ataweza kucheza na Ruvu Shooting, ataweza kukaribishwa na Ruvu Shooting. Lakini tarehe 23 klabu ya Simba itaweza kukaribishwa na Mbeya City katika uwanja wa Sokoine. Lakini tarehe 27 klabu ya Simba wataweza kukaribishwa na Police Tanzania, ambao huu utakuwa ni mchezo wa mwisho katika mwezi huu hapa wa 11. Na hii michezo sita muhimu ambayo kocha Juma Mgunda ameweza kuweka wazi kuwa atapambana juu chini kuweza kuondoka na pointi 3 muhimu ili kujiweka sawa katika ligi hii ya NBC Premier League. Na hii ndo ratiba ngumu ya klabu ya Simba.